kwa JJ, but kwa Facebook unaweza nitafuta kama Morris Njuguna, ama kwa YouTube ama kwa Instagram. Na mume Kizi Models ndogo, na niko kwa Matwana, tunaweza coordinate ukitaka tu, unaweza nitafuta, unaweza kunikia mbele unataka. Namba yangu ni 07 17 88 11 73. 07 17 88 11 73. Sasa leo unaonyesha nini? Leo ndaonesha ingine hapa, kuna dinga flani. Ndio hiyo sasa mzee. South Sea mzee, unaziauli. Ndio hiyo. Mambo beard. Sawa, wacha sasa tuweke mpaka mataa hapo kwanza uone mwenaka. Noma. Debe kwanza tukuashie debe hapo. Gari mpaka mbulu inayo mzee. Hebu weka tucheki. Ndio hiyo mbulu hapo. Screen, bonge la screen mzee. Imepiga 65 inch. 65 inch. Yeah, noma. Na inatoa sound? Yeah. Ah, noma. Hebu itantani kidogo watoe cheki. Nona hewa ndio inaenda kuwepo. Hewa ndio inaenda kuwepo. Unaweza funga hiyo butu bado. Kabisa. Tafutani side nyingine ya dere tuone. Sawa, ndio hiyo inageuka sasa mzee, chapa ilale. Chapa ilale, chapa ilale. Endelea kabisa, endelea. Unaweza kwa neo mbele sasa. Na hii side nyingine ya dere. Sawa. Safi sana. Bado dirisha unaweza swipe. Unaweza funga, unaweza fungua. Ni noma sana. Iko bie. Iko bie, iko bie. Jeje. Hii wera kai unaiduna how long? Mnaweza ifanya in 2 weeks time na kwa nimemaliza kila kitu wiring. Sikuzi by 2 weeks time na kwa nimemaliza gari yote hadi TV na wiring na kila kitu. Na so far like unaweza duni so na pia type zingine. So type zingine basi any matrii tu yenye tunaweza sema tu ni matrii African transportation ya Kenya. Naweza kumekia. Nini ku inspire ku make hizi toys za matrii? Okay, kitu inspire ku make hizi toys za matrii ni as in world mzima hakuna public transport kama yetu ya Kenya. But kuna wale wasa wanajaribu kuangusha hii talent. Na tunaweza sema ni culture yetu, kwa ukiangalia world mzima hakuna matatu kama za Kenya world. The whole world hakuna public transport kama za Kenya. True. So hawa watu vile wanafikiriaga, wanafikiriaga tu mzungu, wanafikiriaga tu mzungu yo kujaga kuangalia nini simba na giraffe. Mzungu pia anakuja kuangalia vile matatu imedesigniwa. Anaona kama ni Michael Jackson amechoro hapo na graffiti na decoration. So hiyo ni culture yetu. Culture yetu. So mimi naweza omba tu gava isi destroy culture vijana. Na isituangushe kwa sababu decoration tumekuwa kutoka wakati ya Kenyatta hadi sahi. Ndio tunaendelea nayo decoration. Alafu pia unaweza ambia wewe pia background yako. The background yangu mko kwa industry. Kwa industry. Oh, kwa industry. Mimi nili come up na hii idea kwa sababu pia nilikuwa konkodi kitambo. Nilikuwa nafanya kazi ya matri, nishafanya buru, nishafanya uta, nishafanya langata, niko kote hizo rukizo. So niko na experience vile nimekaa na matri. Niko na experience ya matri. Wazi. Nashukuru sana bro. Sawa bro. Wangu my brother. Bless you. Message unapenda kuambia wale wenye wanataka kuleta inventions mpya kwa industry ya matri, kawe unaweza ambia. Mimi naweza ambia wase. Keep it up. Mtu yote tu ana do graffiti, mtu yote ana idea yote ya matri ya decoration ya mataa. Keep it up kwa sababu ni culture yetu. World mzima hakuna mahali unaweza pata matri kama Kenya ama public transport. Alafu ukimalizia tu ya mwisho. Kuna any challenges umeface so far? Challenges nimeface ni tuseme zile challenges niko nazo. Ni price unajua kuna ile price watu wanataka price. So mume zile za kidogo hizo ndozo huenda haraka, lakini kitumekia kitu quality sana. Unaona mpaka mtu anaona hiyo doll. Na ukiangalia ile kazi imefanywa ndio akenya na appreciate. So like you try to mean like sasa hii inakuwa ngumu kuweka fixed price kwa kila customer na kamna different yenye anataka. Basi hivyo. Okay. Kuna yule ana kamna 15, kuna yule ana kamna tao 2, kuna yule ana kamna 25, kuna yule ana kamna tao 10. So something like that. The highest nishauza. The highest nishauza 20. Nice.
Ah, ina mambo, nimeshukuru sana. Sawa bro. Wazi bro. Thanks a lot.